Karibu katika mafunzo ya Catechism, mafunzo ambayo yanaongozwa na Right Reverend Morris Mwati Makumba, askofu wa Jimbo Katoliki la Nakuru. Sasa tuzungumzie maana ya mwana wa pekee wa Mungu. Sababu katika kanuni ya imani nasema nasadiki kwa Yesu Kristu mwana pekee wa Mungu. Mwana wa pekee wa Mungu ina maana gani? Katika Agano la Kale kusema mwana wa Mungu ni jina ambalo lilipewa malaika, ilipewa watu wa Mungu, ilipewa wana wa Israeli, ilipewa hata wafalme wa Israeli. Hao wote wangeitwa, tunasikia katika Agano la Kale wakiitwa mwana wa Mungu. Naweza kuwa malaika, watu wa Mungu wanaweza kuitwa mwana wa Mungu, wana wa Israeli wanaitwa mwana wa Mungu, na hata wafalme wanaitwa mwana wa Mungu. Inaonyesha kule kufanywa watu au wana wa Mungu ambako kunaleta hali ya uhusiano wa karibu sana na Mungu pamoja na binadamu. Unapotumika au kunapotumika haya maneno mwana wa Mungu, ni maneno ambayo yanaonyesha uhusiano wa karibu sana ulioko kati ya binadamu na Mungu, hivi kwamba binadamu anamtaja au anamwangalia Mungu kuwa baba na Mungu anamuona binadamu kuwa kama mwanawe. Mungu alipoahidi kwamba angewapelekea wana wa Israeli Masia mfalme, huyu mwana wa Mungu, Masia mfalme ambaye angekuwa mwana wa Mungu jinsi tunavyoelezwa katika Agano la Kale, ni vizuri kwanza kuelewa kwamba tunapotaja mwana wa Mungu haimaanishi kwamba lazima huyu awe zaidi ya binadamu. Kwa sababu vile nimesema, mwana wa Mungu angekuwa mfalme, mwana wa Mungu angekuwa taifa la Israeli, mwana wa Mungu angekuwa watu wa Mungu, hawa wote ingawa ni binadamu wangetajwa kama wana wa Mungu au mwana wa Mungu. Kwa hivyo Mungu alipoahidi wana wa Israeli kwamba angewapelekea Masia, Masia mfalme, haimaanishi mara moja kwamba huyo Masia mfalme angekuwa na umungu ndani yake. Angekuwa mmoja wapo wale wengine wote ambao wanatajwa kama wana wa Mungu. Kwa hivyo wale ambao katika Injili wanamuita Yesu Kristo mwana wa Mungu, nasikia mara kadha wa kadha wakimtaja mwana wa Mungu, hata wakati mwingine pepo wanamtaja mwana wa Mungu au mwana wa Daudi, haimaanishi kwamba mmemuelewa kikamilifu kama Masia ambaye Israeli ilimtarajia. Ungekuwa labda wanamuelewa tu kama mmoja wapo wale ambao wana uhusiano wa karibu zaidi na Mungu, lakini bado ni binadamu. Lakini tunapofikia Petro ambaye ameshazungumzia, anapotoa kwa njia ya kipekee imani yake katika Kristo, Kristo alipouliza nyinyi mnasema mimi ni nani, Petro alisema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haya maneno ya Petro ni maneno ambayo anayataja kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Niposa Yesu Kristo anamwambia mara moja kwamba yeye amejua haya sio kwa sababu ya nguvu zake za kibinadamu kwa mwili na damu, lakini kwa nguvu za Baba aliye juu ambaye amemfunulia kujua nafasi kamili, hali kamili yake Yesu Kristo katika maisha ya binadamu. Vivyo hivyo Mtakatifu Paulo anapoandika juu ya kukutana kwake na Yesu Kristo alipokuwa anaelekea kule Damascus, anasema yule ambaye alikuwa amenitenga kabla sijazaliwa alikuwa ameniita kwa nguvu za neema yake, alipenda kunifunulia mwana wake ili nimjue.
ili nipate kumuhubiri kwa watu wa mataifa. Na katika sinagogi, Mtakatifu Paulo huyo huyo anamtangaza Yesu Kristu na kusema yeye ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo toka mwanzo wa kuhubiri injili, kubaliwa kwamba Kristu alikuwa mwana wa Mungu, alikuwa na umungu ndani yake, ilikuwa kibaumbele kwa mahubiri yote waliyotoa wanafunzi wa Yesu Kristu, wafuasi wa kwanza wa Yesu Kristu. Mahubiri yote ya wafuasi wa kwanza wa Yesu Kristu, mahubiri yote ya mitume yaliendelea na kuanza na kukamilika katika kukubali kwamba Yesu Kristu alikuwa mwana wa Mungu, lakini sio mwana wa Mungu jinsi binadamu wa kawaida au mfalme anavyoeleweka na kutajwa kama mwana wa Mungu katika Agano la Kale. Yeye alikuwa mwana wa Mungu kwa sababu ndani yake alikuwa na umungu, na jinsi tutaona alikuwa na umungu kwa sababu alikuwa ametumwa ili kumrudisha binadamu katika umungu. Ndiyo sababu yeye alijifanya kuwa mwanadamu. Injili zetu zote zinatangaza wazi na kutuambia vizuri kwamba kuna nyakati mbili ambapo Yesu Kristu alitajwa waziwazi na Baba yake kuwa yeye ni mwana wa Mungu. Na huu ulikuwa wakati wa ubatizo wake na wakati wa kugeuka sura kule juu ya mlima. Katika nyakati zote mbili tunasikia Mungu akimtaja Yesu Kristu kama mwanae wa pekee. Mwanae wa pekee. Sio mwana tu, mwanae wa pekee. Maana yake wanawake ni tofauti na wana wa binadamu wa kawaida. Yeye ni mwanae wa pekee sababu amekuwa mwana wa Mungu tangu milele. Sisi binadamu tumetoka au tumeanza kuwa wana wa Mungu katika nyakati. Lakini Yesu Kristu amekuwa mwana wa Mungu tangu milele. Ndiyo sababu yeye anaitwa mwana wa Mungu wa pekee. Na hii tunaambiwa wakati wa ubatizo wake. Mungu anamtangaza, huyu ndiye mwanangu wa pekee. Alafu pia katika kugeuka sura kule juu ya mlima, haya maneno au hili tangazo la Mungu linarudiwa. Huyu ndiye mwanangu wa pekee. Alafu inaongezwa pale, msikilizeni. Yule askari chini ya msalaba Yesu Kristo alipokuwa amesulubiwa, tumesikia akikiri na kusema kwamba kweli huyo mtu alikuwa mwana wa Mungu. Hapa tunaona tayari jinsi Yesu Kristo ametambulika kuwa mwana wa Mungu kikamilifu. Yesu Kristo anatambulika kikamilifu kuwa mwana wa Mungu aliye hai wakati tu anapotimiza kazi yake juu ya msalaba. Ni msalaba ndio unaomfunua Kristo zaidi kwa ubinadamu ili atambulike kama mwana wa Mungu wa pekee, Mungu aliye hai ambaye alimpeleka ulimwenguni kwa ajili ya ukombozi na wokovu wa binadamu. Hii inafanyika tu katika sherehe kubwa ya Pasaka. Na katika sherehe kubwa ya Pasaka tunajumulisha mateso, kifo na ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo. Baada ya ufufuko, Yesu Kristo kama mwana wa pekee wa Mungu na nguvu zake na mamlaka yake yanaonekana hata zaidi kwa sababu mwili wake wa binadamu unatukuka. Kwa sababu nasikia kwamba baada ya kufuka yeye aliweza kupenya na kuingia katika nyumba hata ili hali milango imefungwa. Wanafunzi wake walikuwa wameketi katika nyumba milango imefungwa kwa sababu ya hofu waliokuwa nayo, lakini Yesu Kristo hakuhitaji mlango, hakuhitaji dirisha, aliweza kuingia. Maana yake mwili wake wa binadamu aliokuwa ameuchukua wakati wa kuzaliwa, sasa baada ya ufufuko ule mwili ulikuwa umetakatifuzwa, umeingiwa na utukufu wa Mungu. Amekuwa tofauti, hata kama ingawa bado yeye ni Mungu kweli na mtu kweli. Hivi kwamba fundisho ni kwamba katika ufufuko
Kristu anatimiza kazi aliyokuja kufanya kwa ajili ya binadamu. Katika ufufuko, Kristu anatimiza kazi ya Baba ya kukomboa ulimwengu kwa njia ya kipekee, kukomboa binadamu, kwa sababu katika kufufuka anachukua mwili wetu wa kibinadamu, anaupa hali nyingine ya kipekee, hali ambayo haihitaji milango na madirisha ili kuingia. Kilele cha kazi ya ukombozi wa Yesu Kristo kwa binadamu, maana yake jinsi tutaona, yeye alishuka akachukua mwili wetu ili auingize mwili wetu katika umungu. Hii inaonyesha, inaonekana dhahiri hata zaidi wakati wa ufufuko wake. Mwana wa pekee kwa Mungu. Na je, Bwana, tumezungumzia Yesu, tumezungumzia Kristo, tumezungumzia mwana wa pekee wa Mungu, sasa tuzungumzie Bwana. Na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwanae wa pekee Bwana wetu. Bwana ina maana gani? Neno ambalo tunatumia kila siku katika sala. Anza sala na sababu Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Ni neno ambalo au jina linalotumika sana sana katika maombi na Wakristo. Katika tafsiri ya Agano la Kale kwa lugha ya Kigiriki, tutakuwa nazungumza sana mambo ya tafsiri kwa sababu vile tulielezea juzi wakati mwingine, Agano la Kale inapatikana katika lugha mbili. Lugha ya kwanza ilikuwa lugha ya Kiebrania na lugha ya pili ilikuwa lugha ya Kigiriki au Kiyunani. Na Kigiriki ilikuwa tafsiri ya Kiebrania. Katika kutafsiri Kiebrania na kuweka katika lugha ya Kigiriki au Kiyunani, jinsi tulieleza wakati mwingine, kuna vitabu fulani ambavyo viliongezwa ambavyo havikuwemo katika Biblia ya kwanza ya Kiebrania. Lakini sasa nataka tuzungumzie neno Bwana. Katika Kigiriki, neno Bwana limetumika kutafsiri lile jina la Mungu ambalo kwa Wayahudi halitamkwi. Kwa Myahudi asili, jina la Mungu halitamkwi. Na Myahudi asili akitaka kutamka jina la Mungu anatumia majina mengine ya pembeni. Lakini jina lenyewe asili halitamkiki na Myahudi. Na hilo jina ni Yahwe. Kama nasema Yahwe, Myahudi hatamki Yahwe hivi hivi. Anatumia njia za mkato kujitamka hilo jina. Na hili ndio jina ambalo Mungu mwenyewe alijifunua kwa Musa. Musa alipomuuliza, na wakiniuliza ni nani huyu ambaye amekutuma, Mungu pia anatumia njia ya mkato, anamwambia Musa, enenda waambie mimi ndimi amewatuma. Jina langu ni nani? Jina langu ni mimi ndimi. Mimi ndimi. Hili ndio jina la Mungu, njia ya mkato ya kutaja jina la Mungu. Katika Kigiriki, hili jina la Mungu inatafsiriwa kama Kyrios, Kyrios au Bwana. Kwa hivyo Bwana ni tafsiri ya jina la Mungu katika Kiebrania. Na kuanzia sasa, hili jina linakuwa lile ambalo Waisraeli wanatumia sana kumtaja Mungu. Kwa sababu jina la Mungu lenyewe Yawe haliwezi kutajwa. Ili kumtaja wanatumia jina lingine. Sawa, njia ya mkato. Wanatumia njia ya mkato kufikia Mungu. Na njia ya mkato kufikia Mungu katika kumtaja ndio hili jina Bwana. Tafsiri yake ya Kigiriki ni Kyrios. Hata wakati wa misa, tukikumbuka vizuri misa ilipokuwa inasomwa katika Kilatini, na hata sasa bado tunasifanya hivyo, wakati tunasema Bwana utuhurumie,
maneno ambayo yalitumika ni Kyrie eleison. Kyrie eleison, Bwana utuhurumie. Karibu sana na yeye ambaye anazungumzia. Kwa hivyo katika Agano Jipya hili neno Bwana linatumika kikamilifu au katika maana yake timilifu. Linatumika kwa Mungu Baba, lakini pia linatumika kwa Mungu Mwana, kwa Yesu Kristo. Hili jina Bwana katika Agano la Kale linatumika kumtaja Mungu Baba, linatumika pia kumtaja Yesu Kristo mwanaye wa pekee, ambaye sasa anatambulika kama Mungu mwenyewe. Katika Agano Jipya, Yesu ni Mungu mwenyewe, sawa kama Mungu, kwa sababu anatumiwa tunatumia jina sawa na ile ambayo linatumika kumtaja Mungu. Na hata hili jina Yesu Kristo analitumia yeye mwenyewe kujitaja. Katika maisha yake yote alipokuwa anatembea hapa na pale kuhubiri neno la Mungu, kuwasaidia watu kwa vitendo, kwa maneno, yeye alionyesha kwamba yeye alikuwa na nguvu za kimungu. Yeye angeweza kuzima mawimbi baharini, yeye angeweza kutenda vitu ambavyo binadamu wa kawaida hangetenda. Na kwa hivi vitendo watu waliovishuhudia walimtambua kama Mungu, mwana wa Mungu, kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye alitenda vitu kama hivi. Baada ya kumponya yule kipofu, aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa, watu pia katika kushangaa wametamka hivyo, hatujawahi kusikia mtu ambaye amezaliwa akiwa kipofu akipata kuona tena. Hili haliwezi kuwa tendo la kibinadamu, lazima liwe tendo la kimungu. Kwa Yesu Kristo katika kuzungumza kwake na katika kutenda kwake alijitambulisha kama Bwana, alijitambulisha kama Mungu, na watu walimuona kama hivyo. Kwa hivyo Yesu Kristo anapoitwa Bwana na kuchukua hili jina Bwana, kanisa linadhihirisha kwamba utukufu ambao ni wa Mungu, mamlaka ambayo ni ya Mungu, nguvu ambazo ni za Mungu, hizo nguvu Yesu Kristo anazo pia. Agano Jipya linapotumia neno Bwana kumtaja Mungu Baba na kumtaja Yesu Kristo, maana yake hapa ni kusadiki kwamba, kutoa imani kwamba Yesu Kristo ni sawa na Mungu na Yesu Kristo ni Mungu. Hii ni imani msingi ya Kikristo, kwamba Kristo ni mwana wa Mungu, Kristo ni Mungu, ndio sababu yeye anatenda vitu ambavyo vinaweza kuhusishwa tu na Mungu. Ndio maana anapewa jina ambalo Mungu alipewa katika Agano la Kale. Hilo jina ni Bwana. Na hii ndio maana hili jina Bwana. Katika Agano la Kale ni jina la mkato lilotumiwa kumtaja Mungu. Katika Agano Jipya hilo jina linatumika kwa Mungu ambaye ni Mungu Baba, lakini pia linatumika kwa Yesu Kristo mwanaye wa pekee, kuonyesha kwamba yeye mwana na baba wana usawa, maana yake wote wawili ni Mungu. Na miujiza anayoitenda baba anaweza kuitenda mwana, au baba anaweza kuitenda kwa njia ya mwanao. Katika maombi ya Kikristo, jinsi nimesema tena, neno Bwana hutumika sana, hutumika sana. Hata katika mwanzo wa misa tunaanza na kusema Bwana awe nanyi, Bwana awe nanyi. Maana yake sawa na kusema Mungu awe nanyi. Na tunapokamilisha sala zetu tunasema kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu. Njia ya Yesu Kristo Bwana wetu. Au tunaposema njoo kwetu e Bwana, kwa mfano wakati wa majilio, na bakitayarisha kuja kwa mkombozi wetu. Njoo haraka Bwana wetu. Kwa jina la Bwana ni jina ambalo liko katika kila mahala katika sala za Kikristo. Katika sala za Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo. Mkristo lazima amtaje Yesu kama Bwana, kwa sababu Mkristo anamtambua Yesu kama Mungu, na kwa sababu Bwana ni jina la Mungu, Yesu ni Mungu, kwa hiyo tunamtaja Yesu.
kuwa kama yeye ni Mungu, kwa hivyo ni Bwana pia. Jina la Yesu ukomboa, sababu Yesu maana yake ni Mungu ukomboa. Yesu pia ni Kristu. Ni Kristu kwa sababu yeye amepakwa, amepakwa Roho Mtakatifu kufanya kazi ya Masiha. Yesu ni mwana wa Mungu sababu yeye jina lake au hali yake ni ya kipekee. Yeye ni mwana wa Mungu kwa njia ya kipekee kwa sababu amekuwa mwana wa Mungu tangu milele, tofauti na binadamu ambao wameanza kuishi katika nyakati zilizoumbwa na Mungu. Yesu Kristo ni Bwana. Yesu Kristo ni Bwana kwa sababu yeye ana nguvu na utukufu kama ule wa Baba. Yeye ni Mungu. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya kanuni ya imani, naposema nasadiki kwa Yesu Kristo, Yesu Kristo mwana wa pekee wa Mungu, Bwana wetu. Ndio nimekuwa nikizungumzia. Napotamka haya maneno katika kanuni ya imani yana maana gani? Katika msururu utakaofuata, kipindi kitakachofuata, nitazungumzia juu ya Yesu Kristo ambaye kwa nguvu za Roho Mtakatifu alizaliwa na Bikira Maria. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu alizaliwa na Bikira Maria. Maana yake sasa tunazungumzia mwana kujifanya mtu. Ni mafunzo ya Catechism na Baba Askofu. Hadi tena wakati mwingine wa mafunzo sawia, kwaheri kwa sasa.